vipi? Hey, mambo. Rada. Poa sana. Niko poa. Uko freshi? Ndio. Tapi mimi niko freshi, wasemaje? Ah, naomba usaidizi wako. Usaidizi si ya pesa lakini? Ndio. Usaidizi ya nini? Hebu niambie. Naomba ukanionyeshe. Kuna mzigo ama? Hapana, naomba unionyeshe njia ya kwenda Githurai. Wewe ni mgeni huku, hujui Githurai. Na nini Githurai kwa umeshika simu? Simu weka kwa socks. Ufiche mzuri. Sasa kitaka kwenda Githurai panda na hii barabara hivi. Ndiyo. Upande utapata jamaa anauza hapo mtura, usimuongeleshe. Huyo jamaa anauza mtura za paka, huyo usimuongeleshe. Panda kama umepanda kabisa na hiyo njia, uende straight. Ndiyo. Sijui kama unielewa straight. Yeah. Uende utapata watu kama wana nini? Wanakaa na kula miraa na matatu huko, alafu hapo ndio sasa Githurai. Sijui kama unielewa. Oh. Mali utapata watu wamejaa. Hapo ndio sasa Githurai. Unasikia? Ni sawa, nimekupata. Sawa, sienda tu hivyo. Haya, asante. Sasa madam, Hebu kidogo. Niko nasema si unisaidie hata hii ninakula kidogo hata pia mimi nionjaonje kidogo. Nikupatie? Ah. Kidogo tu hata si unaona hata pia mimi nimetumia nguvu kukufunza Githurai hata kidogo. Ah, hapana asante wewe. Asante jezi, unipatie hata moja tu hata nilambe tu hata moja tu. Na nimekufunza mali Githurai kwa sababu. Unataka moja? Nipatie tu hata moja tu. Hapana, hiyo ni yangu. Hata kama ni zako si mimi nimekufunza, hata kama ni zako si nimekufunza. Sema hata pia mimi nimekuonyesha. Ni sawa, nimeshukuru sana lakini hizi ni zangu. Umeshukuru, zinanitosha mimi si mwenyewe. Unashukuru unanipatia hata kama nikamoja nilambe tu kamoja tu hata kamoja tu. Mchoyo, wewe mchoyo aje madam. Tukwenda huko tumbo karai wewe unakulakula na hata ushibi. Kwenda huko unakuja kuuliza hapo watu mali unaenda na haujui. Kazi ni kukulakula tu. Usiku unakula. Chini changu wewe kachukua chako. Huko na roho mbaya. Hata pengine wewe ni jini, hata wewe si mtu. Wewe kwenda huko.